My office is not for a bad way. In the citizen. Ini, kita kem tetek kapan na ini? Oh, tari itu na. Asal fando kita fuga.
ਹੋ ਗਿਆ ਕੀ ਕਹਿ ਯਾਰ hiyo kamera ni pipi hii eh ni pia kwa ni kazuri ungejua hata sisi vile tunakasiri kwa hiyo serikali ya jamu kwa sababu ungejua hata sisi vile tunakasiri hata nyingine hiyo kama ni acha hata nyingine hiyo sasa simsi tu peti ya gas mtu wangu kama unaanza kutoa ana sasa ile demo alifanya education hako tuko wewe serious mate hoye ki kahe ora hiyo kamera ni pipi hii eh ni pia kwa ni kazuri ungejua hata sisi vile tunakasiri kwa hiyo serikali ya jamu kwa sababu ungejua hata sisi vile tunakasiri hata nyingine hiyo kama ni acha hata nyingine hiyo sasa simsi tu peti ya gas mtu wangu ah I hope it's not for a bad way ah ini citizen hey na btv bana haya enda sasa fasta fasta zoom ni hapa kajoro